nimefurahi na nimebarikiwa kwa maneno yale ambayo tumeyasikia. Bwana asifiwe. Tufungue Biblia, tumesema tufungue Biblia. Baada ya kujafungua. Sasa wacha sasa tuende kwa neno la Mungu Acts, alafu ndio tuendelee. Chapter 1 verse 1 mpaka 5. Sawa, wacha ni kusome alafu niseme yale ambayo nataka niseme. Matendo ya Mitume mlango wa kwanza, fungu la kwanza mpaka 5, alafu nitaruka kidogo, pengine niende mahali pengine kulingana vile Mungu atanisaidia. Nasema hivi, kitabu kile cha kwanza nalikiandika Theofilo, katika habari ya mambo yote aliyoyaanza Yesu kufanya na kufundisha, hata siku ile alipochukuliwa juu, alipokuwa amekwisha kuwaagiza kwa Roho Mtakatifu wale mitume aliowachagua, wale aliowadhihirishia nafsi yake kwa dalili nyingi baada ya kuteswa kwake, ya kwamba yu hai, akawatokea muda wa siku 40 na kuyanena mambo yaliyohusu ufalme wa Mungu. Hata alipokuwa ameketi nao, alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu. Very important. Hapo ndio nataka tuuze. Akawaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingojee ahadi ya Bwana, ya Baba, ambayo mlisikia habari zake kwangu. 5. Ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Wanaweza asifiwe. Nitazungumzia pengine na siku zijazo. I will speak about the gifts of Holy. Ukisema ukitaka kuweka weka the Holy, because ni anachukua na neno ya Mungu the gifts of the Holy Spirit, the gifts. Na hii nitaizungumza polepole, pengine leo ni utangulizi, kwa sababu ni vitu vya muhimu, intro. Sasa tuko katika intro na nitazungumza polepole, Mungu akinisaidia, pengine Sunday zile ambazo tutakuwa tukiwa nazo tunataka tuzungumze, because gifts za Roho Mtakatifu zimepewa kwa kanisa. Ama nani ambaye anaamini kwamba gifts za Roho Mtakatifu sasa zilikuwa kwa wale kanisa la kwanza, lakini sasa hii gifts hazioperate tena ama hazitakina kwa church? Hakuna. Nauliza, ni nani anaamini kwamba right now the gifts of the Holy Spirit are not needed or they are not operating in the church? God bless you. Leo nataka nizungumze maneno, na pengine nimesema kwa sababu ni utangulizi tu. Na nashukuru Mungu sana kwa sababu ya Mungu vile ambavyo amenisaidia mpaka kufikia wakati huu. Tangu aliponiokoa nikiwa na miaka 19 mpaka sasa nikiwa na 50 na kuendelea. Ukitaka kujua zaidi, 52 exactly. Kwa hivyo si mtu mdogo na si mtu mkubwa sana. So Bwana amenisaidia mpaka wakati huu, na Mungu amenisaidia nikiendelea. Na nimekutana na watu kutoka
madhehebu mbalimbali ya makanisa ama ya Ukristo. Nashukuru Mungu amenipatia neema. Si kwamba ati najua sana, lakini Mungu amenipatia neema. Nimekuwa na marafiki Mombasa ambao wamekuwa katika kanisa la Baptist, and I know their belief concerning in fact hata kuhusu Roho Mtakatifu. Hata kuhusu Roho Mtakatifu and the, na hii haya mambo ambayo nazungumza, I will talk more because it is very important. Tuwebo nisikize tu, amen? Hata kama okay, nikifika time yangu, mimi itasimamisha, because nimesema tutakuwa tukiendelea pole pole. Na kama itawezekana, wale ambao watakao kuwa kipata na first wakija first and second, no problem. Bwana asifiwe, but I will talk more. Hiyo ni dhehebu la kwanza ambao nimekutana na wao. In fact, my best friend, mupe chakula chake huyo mtoto. Mupe chakula chake. Si unajua chakula chake? Ukimpatia hata lia. So, mmoja wa rafiki zangu wengine mnamjua, ako sana katika nanino Facebook, anajiita Dad, Thomas Rando. That is one of my best friends. He was a Baptist. Na tulipo kutana na yeye, nilikuwa a very good teacher. Na nilipo kutana na yeye, tulikaa na yeye kidogo tukawa. So, wakati nilipokuwa katika huduma, nilipokutana na yeye, nikaona tunaingiliana, because tunaingiliana, lakini tukifika katika sehemu ya Roho Mtakatifu, I can see kuna kama kikwazo kidogo. Lakini tulipoendelea, kulifika wakati muda mmoja, siku moja, watu wakaja wakasimama against him. Na wakamwambia tunakutoa, kwa sababu yeye alianzisha kanisa hapo. So wakamwambia watakutoa. Sijui kwa nini nazungumza haya, lakini nataka nizungumze kwa sababu Mungu anataka ahudumie mambo fulani. So baadaye alipokuja kwangu, alikuja kuzungumza hivi: Pastor, nimekuja kwako na naomba hivi. He is a pastor, a good teacher. Akaniambia, mimi nataka tu nikae pale kanisani, na sitaki kabisa niitwe mchungaji. That is what he said. Na nataka tu, mimi sina kitu chochote, nataka tu nikae, niwe tu nitakuwa pale mshiriki. That was evening, niko pale kanisani Mombasa. So nikamwambia ni sawa, just come. So baadaye hiyo shida ilikuja ikaondoka. To make the long story short, baadaye hiyo shida ilikuja ikaondoka, maana tuliomba na baadaye, in fact, tulipoomba tu, the same day, the following day, wale watu walimuita. In fact, wazee wote walishikana wakaenda nyumbani kwake wakiwa wana with a lot of ndoa ya kuvunjika. Pastor, tafadhali pastor, pole. Na akawapokea. Ali, in fact, asema, pastor, wamekuja huko nyumbani, wasemaje, niende ama nisiende? Kaba, just go. So baadaye kaje huo mzigo kaje ukamalizika. I will talk about this because very important. So baadaye tulipoanza tukawa tunaomba, in fact tukawa tukiomba, sasa tunaomba maombi marefu, mwambie huyo dada silali, usiangalie nyele, si ulitengeneza wiki, sasa sikaa tu vizuri, kaa tu sawa sawa, usikize sasa neno. Amen. Nyele umetengeneza tayari. Haleluya. So baadaye tukawa tunaomba, in fact kanisa mahali alipokuwa kanisa lake, tukawa tunaenda tukiomba. Tulipokuwa tukiendelea kuomba, God did something different. Holy Spirit ni kitu cha muhimu sana to the church. Yule brother alinishangaza siku moja. Akasema pastor, siku moja alikuwa akihubiri akazungumza maneno mpaka nikamwambia,
Is it you, Pastor Ranga? Pastor, it's me. What is happening? Yes. When the Holy Spirit is something very, very important. Is a replacement of Jesus here on earth. Here on earth, before the church is taken, listen, yeye ndiye amepewa kazi zote za kutushikilia mpaka Yesu atakapokuja. So it's just a replacement of Jesus Christ, and very important. Listen, when you put aside him, sikiza, hubiri kila kitu, fundisha kila kitu, listen, huna Yesu ndani yako. I can be a very good evangelist. That is no problem. I can be a very good teacher. That is no problem. When I put aside the Holy Spirit, that is the end of me. Because tutazungumza tu. So nashukuru Mungu kwa sababu Mungu akamsaidia huyu brother. Sasa hivi anaendelea vizuri hiyo mambo, because kuna mafundisho, that is one. Okay, alafu badeni nilipokuja hapa. Hapa nani Nairobi, Mungu akanipatia neema. Nimekuwa na Church of Christ. In fact, nimekaa ni yule mzee, yule pale Isili, wengine wameenda Isili. Hiyo ni Church of Christ. Church of Christ, pia nilipokuwa hapo, nikapata fundisho, doctrine, because doctrine. So this is what they believe. Baptism, ndio wokovu. So nikapata hilo fundisho. In fact, I sat under them 1 year nikifundishwa, na ni Mungu akanipatia neema, nikapata neema, nikaenda wapi, nikaenda na nino Mahanaim, and I sat and also I listened to them very kila kitu. Lakini kuna kila mahali ukikaa kuna some, and na hiyo ndio leo I want you to talk, because it's very important. Listen, Mungu anatujua sisi sote hapa. Mungu aliokoa Owino, Mungu aliokoa mzee, Mungu aliokoa huyu, Mungu aliokoa huyu, Mungu aliokoa huyu. And you know, Mungu anatumia, wewe hujiokoi mwenyewe. Mungu anatumia mtu, halafu huyo mtu anakuja, halafu anakuhubiria, unaamini. Ukishaamini, sikiza, ukishaamini maneno ya Yesu Kristo, sasa Yesu Kristo, Roho Mtakatifu, anaanza kufanya kazi na wewe. It's not about him. Yes, mimi ninaweza kukuongoza. Is it okay? Naweza kukuongoza. But kuna, katika kila mahali ulipoenda, kuna teaching ambayo ni, it is a teaching for that church. Not the Holy Spirit. Not Jesus. Very important. Ndio mimi huwa mara nyingi ninapo advise watu kama wanaenda kwa Bible school, I ask them, are you filled by the Holy Spirit? Nilipeleka huyu kijana, nilikuwa bado sikumuuliza hilo swali kwa sababu nilikuwa najua ni sasa si kijana. Si ndio? Namuita kijana lakini si kijana. Sikuuliza hilo swali wakati huo. Lakini wale ambao katika huduma especially, I ask them 2 questions. One, have you identified your call? 2, have you been filled by the Holy Spirit? Sikiza, kama kuna kuwa na Roho Mtakatifu na kujazwa Roho Mtakatifu. So in my introduction hapa, nitazungumzia kwanza Roho Mtakatifu. Amen? Hii ndio tutaongelea, lakini siwezi kuzungumza hii kabla kuzungumza nini? Kuzungumza the Holy Spirit. Bwana asifiwe. Na huyo ndiye nitakayezungumza kwa leo kwa sababu ni introduction, alafu ndio mahali niliposoma. Sorry. Mahali niliposoma tumesikia Yesu Kristo amefanya nini baada ya kuwa hapa duniani miaka 33.5, na baadaye alipokuwa anajitayarisha kutoka, ameshapata wanafunzi 12. There were many others. Kwa sababu mahali hapa tuliposoma, ukiangalia vizuri huko mbele, walikuwa wamefika 100 na.
lakini wale ambao alikuwa amewachagua wafanye ambao baadaye waliitwa apostles. So wakati alipokuwa baada ya miaka 30 na mingapi na tatu kumalizika, alipokuwa anaondoka, Biblia inasema akakutana na wao. Alipokutana na wao akawaambia hivi, haya maneno ambayo tunayasoma leo. Akawaambiaje? Amen. Oh, Morris unisome. Hata verse 5. Ya kwamba Yohana alibatiza hapo juu. Juni verse 4 inasema? Verse 4 inasema hata alipokuwa amekutana nao. Amen. Aliwaagiza wasitoke Yerusalemu. According to English Bible anasema kuagiza ni command ama request ama command. He asked. He commanded. Yes. Thank you. I want that one. He commanded. Wafanye nini? Should not depart. Where? From Jerusalem. Very important. Should not. Depart. From Jerusalem. If you go back, before here, na wengine wanalala tu, lala hakuna wasiwasi. Kama unajisikia kulala, lala. Some, ukienda hapo nyuma, najua. Ukienda hapo nyuma, walikuwa amewaambia. Siku nyingine akawaambia, akawatuma wangapi wangapi. Kwanza aliwatuma the 12, eh? Yes. So aliwatuma 12, alafu baada yake akawatuma how many? The 72. Na alipo watuma, alikawatuma wawili wawili. Walipofika kule nini ilifanyika? Waliporudi walisemaje? Kwani hamjui Biblia? Amen. Walipoenda waliporudi walisemaje? Walisema, "Ah bwana, tulipofika huko bwana, mapepo yanatutii." Nataka niwaulize, wame qualify kuendelea na huduma ama waja qualify? Eh. Hani then wakiombea mapepo yanatoka kama hayatoki. Kwa huduma zinafanyika kama haifanyiki. Inafanyika. Kwa hivyo sasa Yesu alikuwa angekaa. But these are the last words. Anasemaje? Akawaambia haya alipokutana na wao. Hallelujah. Alipokutana baada alipokutana na wao anawaambia sasa. Listen. Bakini. Msiondoke. Don't move. Don't go. Nani amesema? Jesus, don't go. Usiende. Ndio, hata wana ndio inafanyika. But don't go. Mpaka kuna kitu. Nini? Bastano nasemaje? Nasema ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji. Bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu. Amina. Baada ya siku hizi chache. Baada ya siku hizi chache. Inaendelea. Sibastano hiyo. Baada ya siku hizi chache. Na huyu Roho Mtakatifu alikuwa amewazungumzia huko nyuma in the book of John chapter 14. Alikuwa amewaambia. In the book of John chapter 15 alikuwa amewazungumzia. In the book anazungumza kuhusu nini? Kuhusu nini? Kuhusu the promise. So the Holy Spirit is the promise for the church. Bwana asifiwe. Kwa hivyo akawa anazungumza, atuambia kila wakati. So chapter 14 akazungumza, chapter 15 akazungumza, chapter 16 akazungumza, is it? Yeah. Yes. Akazungumza hayo. Kama unataka kuandika hiyo, acha nikupatie. Because nimesema nitaenda tu polepole. 14, chapter 14, John 14, verse 17. Alafu uende 26. Chapter 15, 26. Hiyo usisome, nakupa tu, just write. Usiandike kwa sababu ni nanino. Kwa ukitaka kuprove. Chapter 16, verse 7. Alafu uruke, verse 13.
Bwana asifiwe. So hizo akawa amezungumza. Kwa hivyo akizungumza hapa hapa mbele anasema alikuwa ameshawaambia yule yule msaidizi ambaye nilikuwa nimewaambia kunihusu. Huyo ndio nasemaje? Nasemaje huyo ndiye msitoke Yerusalemu mpaka atakapofanya nini? Mtakapobatizwa. Hii haisemi mtakapopokea. Get it properly. It does not talk about receiving, it is talks about what? Being baptized. Amen? Yes. Kubatizwa na Roho Mtakatifu ni wakati now you have been umejazwa. Watu wana Roho Mtakatifu lakini hawaja, kuna watu hawajajazwa. So wakijazwa, that is the time now, the time of the empowerment. You are being empowered. You are being empowered to do the work of Jesus. Amen. And that's why verse 8 of Moses, verse 8 nasemaje? Nasema lakini lakini mtapokea nguvu. Lakini mtapokea nguvu. The word is power. Amen? Amen. The word is power. Endelea. Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Amen. Nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote. Amen. Na Samaria. Mm-hmm. Na hata mwisho wa nchi. Kwanza ni Yerusalemu. Number 2 Uyahudi. Uyahudi. Okay, number 2 is Judea. And then Samaria. And then what? Uttermost part of the earth. Huku, listen, even to preach in Jerusalem, even preaching in Jerusalem, do you know what is Jerusalem? There is a Jerusalem for you. Even preaching to Jerusalem, listen, you cannot be effective if you have not been empowered. You cannot be effective if you have not been empowered. Listen, bibi yako, mtoto wako, nanani, even to preach to them, if you have not been empowered, you cannot. Kuna mama wengi wana watoto. Tangu siku gani ulikalisha mtoto wako ukamhubiria? Mama Mas, mama nani? Mama nani? Mtoto wako tukumkalisha kumhubiria. You've opened the word and you begin to preach. Sorry. Data umekalisha, wewe hubiri tu. Do you know why you can't? Listen. But when you have been empowered, huyu mume wako hata humuoni, unamuona ni mshirika. Amina. Unaona ni mshirika. You see as a brother. Amina. You speak, bwana. Amina. You speak. Pole, nimekusongelea karibu sana na natupa mate, pole. Lakini sina corona. Amen. Kama nina corona, singekuja. Oh, hallelujah. Amen. You are going to be filled with mutajazwa, mutabatizwa, sikuja mutabatizwa na mkibatizwa, sikiza, Jerusalem by that power. Amen? Amen. Judea by that. Listen, the world is so big. You cannot just walk with your foot like that. You cannot just go and speak mere words. Yeah. They need to be imparted. Yanahitaji ya kole, suku kolea munyu. Yanahitaji ya jazwe nguvu. And ndio nimesema nitazungumza. Listen. And this, sijui kwa nini naona. Listen. There is Kalewi here, there is this. Nisikizeni vizuri. Mimi sijui kwa nini Mungu aliwaleta hapa. And get this properly. Na hata nafikiri Sunday jao nipeni hizo Sunday mbili zote. I want to speak to you. The Lord is speaking something different. Ananiambia maneno ambayo sijui. I don't know. Yes. I don't know. Yeah.
Me, I don't know what I'm talking. Sijui kile ambacho Mungu ananiambia concerning you people. Owino, sikiza. Sifundisho. Listen, mimi sijui wewe ni nani. I don't know who you are. 10 years to come, I don't know who you are. Time yangu imeisha. Is it? Bado? Stand. This is so important. This is so important for the church. Morris, wacha kuniangalia. Wacha kusiapana. Mungu kuna kitu ambacho anataka afanye. Sikiza. And that's why you should put the Holy Spirit kila wakati katika maisha yako. Listen. And that's why mimi sijui kuna gift ambayo Mungu anataka akutumie zaidi. Mimi sijui. I have not known it. Wacha hii ya kufundisha. That's why ndio nimesema tutakuja alafu niingie deep. And I will teach one by one. One by one, paka nimalizi, paka discerning of the whole, discerning of what? Is it discerning of? Interpret, no, in, yeah. Yes, discerning and interpretation. Iyo paka, one by one, na naomba uje. I will teach one by one. The word of wisdom, the word of knowledge, miracle, healing, faith. It was not, I will talk one by one. Na naomba tu vijana wangu, naomba tu wapendwa. Because God knows why you are saved. God knows why you are saved. Listen, God has given me a different gift from you. Amen? Yes, God has given me, na mimi nitafanya. Mimi nimepewa ya kuinua nini. Kuwapatia. Amen. So get it. Wakati ukipata hiyo sikiza bwana. Ukipata word of wisdom ni ya muhimu. Pia word of healing ya muhimu. Pia miracle ya muhimu. Pia zote hizo za muhimu. But today they have been neglected. Do you know why? People are concentrating on something else. It is not what God intended. Because hata hiyo, Mungu anataka watu wajue. Because people are ignorant about what? About the gifts of the Holy Spirit. People are ignorant about the gifts of the Holy Spirit. Bwana asifiwe. So Yesu akawaambia, kwa hivyo amezungumza katika hiyo verse amesema, katika verse 8 amesemaje, and you will receive power halafu mtakuwa witness. So the word is true. Even witnessing, kumbe hata uko witness tu, unahitaji nini? Kumbe hata ku witness nako. Even witnessing brother, kumbe hata witnessing. I was so shocked when the Holy Spirit began to magnify that word, that verse. I was so shocked, even hata witnessing. Kumbe unahitaji nini? Power. Power of what? Of the Holy Spirit. You will speak different. You will speak different. Pakiwa na mgonjwa, huna wasiwasi. Utakuwa huna wasiwasi. Hata kama yuko pale, you will witness. And after witnessing, you impart the power God has given you concerning that person. Utazungumuza kwa huyo mtu. Na ndio sababu hapa nasema, mutapokea nguvu. Tapokea nguvu. Hapa tutanunua some mattresses. Nini vijana, na nyinyi wa mama, listen. Forget about sleeping home. You can come here, unaweza kukaa pale 2 days. Amina. And that's, ndio nimesema mimi nazungumza vitu ambavyo sijui ninaongea nini right now. Kalewis, you can come from the all way from Mulolongo. And you take a mattress and sleep there. Nasikiza. And you begin to read the word. And you begin to pray. And God, hey, ni Mungu bwana. Ni Mungu simangale. It is not me.
It is not about the elder. It is not about anybody. It is not about the IFC child. It is about God. Amen. It is about God. Amen. And God wants you. Amen. He wants you. He wants you. Amen. It is about God. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. And I thank God because the Spirit is beginning now to begin to give you eyes and begin to see what God has called you for. Yes. I thank God because of that. Amen. I thank God because of that mama. Yes. I thank God because of that kijana. Amen. I don't know. Really none, but I know God is giving you the spiritual eyes and begin to see. Wasichana wata change. Amen. Eh, hawataka kwa Facebook. Kila wakati, they will change. When you are filled, when you have been baptized, you speak with power, with authority.